Bwana, habari kubwa sasa hizi bila kupoteza muda ni dirisha la usajili. Tumeona Engineer amefanya safari nyingi sana hapa katikati. Kwako wewe binafsi kile ambacho kinapikwa Yanga unakizungumziaje? Kwangu mimi Engineer unajua alishawahi kusema kwamba akimtaka mchezaji yoyote akimfungia tu safari shughuli imeisha. Yaani akiona kama vile wanasuasua hivi anakufungia safari. Akishafungia tu safari kazi imeisha. Yaani ukikaa tu meza moja na ule mwamba shughuli imeharibika. Yaani sio tu kwa wachezaji hata wewe. Sio mimi sasa. Mimi hapana, tafadhali. Labda wewe. Hata huyu. Hapo sawa. Wewe kama meza moja na Engineer utatoa utoi? Kutoa sasa unaweza kaanza kufikiria hivyo vitu vingine. Yanga TV labda. Wewe ukaenda Tanga TV. Yaani ukimpa tu sikio Engineer, yani ile ana kwa ana ile 1v1 anamaliza show. Anazungumza sana Alan Okello. Kwako ni usajili sahihi? Alan Okello ni usajili mzuri sana kwa sababu kama unafahamu Simba ndio timu ambayo ilimapproach Alan Okello way back. Yaani almost karibia misimu miwili walikuwa watu wanamzungumzia Alan Okello na vitu kama hivyo, lakini ile ofa ambayo walikuwa labda Simba wanapewa ilikuwa kubwa na wao wakaona kwamba kuna haja gani ya kwenda kumchukua Alan Okello wakati aina ya Alan Okello bado wapo wengi tu, na ndio maana wakaona wakakimbia wakamtafuta ile Mpanzu, wakamtafuta Jean Ahoua, wakaona kwamba waliopo wana uwezo wa kucheza kama Alan Okello, lakini walikuwa wanamhitaji Alan Okello. Na mara kadhaa wameshafanya hizo attempt nyingi sana, lakini Africans wamejaribu kufanya attempt na wakaenda moja kwa moja mara baada ya wachezaji kufeli. Na hii ni Yanga wao wenyewe mashabiki pia wafurahi baada ya nyota pia kufeli pale waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa, imepelekea Engineer kupush hilo dili la Alan Okello hadi kukamilisha. Unajua kupeleka bilioni moja ya Uganda almost karibia milioni 600 na kitu za Kitanzania kumchukua Alan Okello sio kitu kidogo. Na kwangu mimi ukiniambia Alan Okello ni mchezaji wa aina gani, nakwambia ni mchezaji mzuri sana, mkubwa, sio tu mzuri, mkubwa. Kuna mtu alikuwa anaongea naye ananiambia A-list. Ni A-list au nikamwambia ni A-list. Afrika? Afrika? No, kwa East Africa for now. East Africa for now. Alan Okello ni A-list player kwa sababu ukiangalia ana vitu vingi ambavyo anapaswa kuwa X factor. Yule jamaa ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kucreate. Unajua kiungo namba 10 ni yule creator mzuri. Mithili ya Mwamba Lusaka, Chama Clatous, El Khambia Dormidio Capista, the game changer, mastermind. Yaani Chama yeye waga, yaani wakati umefikia mwisho wa kufikiria yeye ndo anaanzia pale. Tulikuwa tunadanganywa kuhusiana na Mohamed Dumbia AI, hafiki hata tu tone ya Mwamba Lusaka kwenye ubora wake. Yule Dumbia yule. Watu wamekaa tu kwa ameshiba na leo msifia Dumbia. Mimi ndio siwezi kumuona. Kwa hiyo wewe ukiambia kiwango chake sasa hizi umwambie comment yako. Dumbia jamani, Dumbia ameonyesha nini? Ana assist, ana goli, si ndio? Lakini Majabiri alifanyaje? Ameingia tu kwenye majeruhi, one touch, one goal. That's X factor. Lakini unapozungumza hapa. Sasa kona sio assist brother. Ile sio assist ile. Ile si papatu. Unatupa ujui ndio. Ile papatu kwa sababu yaani kona ukishasikia kona ni papatu. Ile sio assist. Sababu ile mpira kugombania, sio? Lakini assist ni ile mtu yaani kwenye nje ya 18 ndani ya box mtu amefanya balaa pale na vitu kama hivyo. Lakini tukimzungumzia Alan Okello, age yake ndo kwanza anatafuta 26 sasa hizi. Na pia ukiangalia ni mchezaji ambaye ni versatile. Anaweza kucheza maeneo karibia 4 uwanjani. Akacheza winga ya kulia, winga ya kushoto, namba 10, namba 8, namba 9. He can score, he can assist, one of the big player. Lakini na wasiwasi wangu tu ni kwamba je, anaweza kaendana na ligi yetu kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ligi yetu imepanda maradufu kuliko ligi ya Uganda. Huo ni ukweli. Yaani ligi yetu kwa East Africa ndio top sasa hivi. Hata Chukuchuku analijua hilo. Yaani ukizungumzia ligi ya Tanzania bara NBC now ni namba 5 kwa viwango vya ubora Afrika. So je, anaweza kaja akakopa akaenda vizuri? Anaweza akafanya hivyo kwa sababu ni creator mzuri, lakini pia ni mchezaji mwenye uthubutu. Nje ya 18 Alan Okello huwa anawaza mara mbili, Udenda unamtoka. Aliyekisogelea goli Udenda ndo unamtoka. Udenda ushawahi kutoka? Udenda ushawahi kutoka? Stop. Unatamani kitu hapo. Udenda ushawahi kutoka Sasa Alan Okello akimtazama tu goalkeeper Udenda unaanza kumtoka. Ushawahi kumwona mbwa kichaa? Mbwa kichaa akiwa anakimbia ulimi huko nje, Udenda unamtoka kila muda. Anatamani nyama muda. Anatamani nyama muda wote, ndo Alan Okello. Kwa Alan Okello ukimwangalia kipa wako amekaa kama amekata zeta bolt shughuli ana. Na kuna kipa wengi sasa hizi wamekata zeta bolt. Pale kali yako pale. Mbona ilikuwa kazi anayo? Kwa nini bado hajaondoka? Ngoja ndio kanisani unanishangaza.
Sasa pale alikuwa anawekewa mzigo kama Mnyamwezi wa Tabora ile. Ila mwage jasho mwisho. Ile shule yake ilishaisha. Kwa shule yake ishaisha. Nasema ilikuwa amegoma kaka. Wewe unaona Chakea amerudishwa alikotoka. Yanga walijua wale wachezaji waliochukua wataondoka kirahisi. Tukiwa approach bana, tunaomba ndugu zangu, nyinyi bana mmekuja mmefeli, tunaomba muende kwa mkopo. Madude amegoma. Balakonte amegoma, mimi siendi. Kama nataka nipeni langu. Nipeni? Hela yangu. Sasa Chakea amefika pale, maskini ya Mungu, anajua kabisa mimi ndo nakula maisha tena jamani hapa. Napata fan base, naanza kuwa mtu mkubwa, nafasi zimejaa. Anarudishwa huko. Anarudishwa kule alikotoka. Sasa hivi TRA wanamtamani Chakea. Bwana kwa Okello, hujamaliza kwa Okello, ni usajili mzuri kama ata click. Anakuja kutuonyesha yule Chama na Mixon aliotamba kwenye ligi yetu. Anakuja kutuonyesha Emmanuel Anadoko ambaye aliacha historia hapa kwenye ligi yetu, sababu huyu ndio mchezaji ambaye aliacha historia kwenye ligi yetu, pamoja na Khalid Aucho kwa upande wa wachezaji kutoka pale Uganda. Mkwala Dese bado hajatuonyesha, so labda Okello anaweza karejesha ile Uganda ambayo ilifanya vizuri sana Tanzania. Wanamegusia Chama huyu anahitajwa kurudi Simba. Chama unajua Simba wanamtaka? Hivi fahamu hilo? Kwani nyinyi Chama mna wasiwasi naye kirudi Simba? Sasa Chama huyu ambaye amekosa nafasi Yanga. Sasa Yanga kukosa nafasi ni kwa sababu ya mifumo tu. Yaani sio kwamba Chama alisha uwezo. Brother, Chama Young Africans kwanza walikuwa na wachezaji watatu ambao wana compete nafasi moja. Wewe una Pacome, Zuzwa, una Stefan Aziki, una Maxim pia Zegeli. Alafu Young Africans ni ule mpira wa nginja, wanatumia nguvu sana, wanapush, wanashambulia, wanakaba wote. Simba walikuwa wanacheza kwa kumzunguka Mwamba Lusaka. Yaani tuondoke, alafu tunampa brain ya mpira, isambaze upendo, watu wafunge magoli. Na sio kila mchezaji amezaliwa kwa ajili ya kukimbia uwanjani. Akili yako iko timamu. Yaani hadi kila mchezaji amwage jasho. Chama sio mchezaji kumwaga jasho. Kimbie. Yaani kila mtu kimbie tu. Amekuwa winga wa Kariakoo Chama. Chama sio winga. Yaani Chama yeye ni mchezaji ambaye anacheza sexy football, mpira wa kirembo, kuhakikisha watu wanafunga kwenye mazingira marahisi. Na leo Chama yule ukimchukua ukaenda kumweka na Jancha leo au analala benchi tu. Yaani au atakuwa anamoshia Chama viatu. Au ndo atakuwa anamfulia Chama viatu. Narudia hiyo kauli, ukimchukua Chama, yaani ukimchukua za unyamani pale. Huyu Chama wa sasa mnamjua nyinyi. Ukamchukua, ukaenda kumwambia washindanie namba na Jancha leo atakuwa sasa hivi anamoshia viatu, anamfulia viatu Chama. Unajua sababu gani? Aua ni mchezaji ambaye ni selfish. Yeye anataka kujinufaisha kufunga magoli, lakini hafanyi majukumu yake mama. Mwamba Lusaka kufunga magoli, that's added advantage. Yaani ni nafasi yake ya pili. First priority yake ni kuhakikisha watu wanafunga magoli mengi. Akifunga hiyo sasa imetokea. Jancha leo anataka afunge. Last season ndio alikuwa top scorer, sio? Goli 16, assist 9. Kwa nini alikuwa na assist chache kuliko magoli ya kufunga? Kwa sababu yeye alikuwa anataka afunge magoli. Lakini je, alikuwa anawalainishia wafungaji pale? Unamlaumu Lionel Ateba, Kobis, Mbida alifungi. Je, alikuwa anamlainishia kazi? Haya ndio Chama sasa umemweka pale babangu. Anakupigia tu sexy pass. Pass ya sanati. Wewe kazi yako ni kuweka tu mpira kambani. Sasa mwisho wa siku Chama bado ataenda kuchukua nafasi za watu pale. Na atawasaidia sana, na of course hata akienda wakimpa mwaka mmoja kwenda kula pensheni pale sio mbaya, kwa sababu bado hawajapata aina ya mchezaji kama Mwamba Lusaka. Kama atampata kama Chama it's well good, lakini kama hawataweza kumpata wakamrudishe tu akale maisha pale. Sasa kwa hivyo kadri siku zinavyoenda kikosi cha Simba kama kinazidi drop, unatazama nini Simba? Na wana mashindano makubwa kwa mbele. Kuna mtu ameniambia Simba ndio mwaka wao mwisho kwa hapa Yanga kombe. Ndio mwaka wa mwisho. Kulikuwa ni mpango kwamba Yanga achukue ubingwa mara 5 mfululizo. Afu baada ya hapo mnyama arudi kwenye ramani yake. Sasa yule jamaa brother, nikuonyeshe kitu hapa. Aliniambia unajua ni misimu 4 imeshapita na Simba washachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Sasa huyu jamaa jana mimi nilikuwa na chat naye, ni mtu mkubwa. Kaka, unaona? Ananiambia kama utakumbuka niliwahi kukuambia huko nyuma kuwa kuna miaka 5 baada ya Yanga kumaliza miaka yao 5 ndio mnyama anakuja. Jina sijaliona hilo. Sitaki jina. Huyu ni mtu mzito. Huyu ni mtu mzito kaka. Okay. Sitaki ushahidi mimi. Huyu ni mtu mzito kaka. Basi. Mtoto wake huyu jamaa. Mtu mzito sio mzito. Yaani tangu niambiwa kipindi hicho hadi leo brother, leo tayari wameshachukua mara 4 mfululizo. Alikwambia muda mrefu. Ananiambia miaka 4. Kumbe ilikuwa ni mipango mikakati. Wao Simba sasa wana mpango wa kombe Simba. Mimi binafsi mimi kama Fijibovu nimeshavua, yani nishasema Simba hawezi kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa ule mwendo Simba hawezi kuchukua ubingwa. Unajua sababu gani? Wachezaji wacheze AFCON lakini wameenda kula maisha, wanachelewa kurudi. Fufuni wamevuruga. Fufuni tu wamevuruga Simba Fufuni. Alafu Mwembe Makumbi
kamvuruga Simba. Pacome kawahi kurudi kambini. Wamefungwa na watoto wa Azam. Haya. Pacome yuko kambini, wachezaji wa Simba wanazurura. Janja leo anapigiwa simu. Uko wapi bwana? Anatumia tiketi. Wewe sio kupiga watu, uko wapi? Hajafika. Kama Pacome kawahi kambini huko. Pacome amewahi kambini alafu wewe mchecheme hujawahi kurudi. Amechelewa. Yaani wewe takao ufanye mazoezi binafsi. Watakuwa pambane. Pacome amerudi. Jini mnaenda kula maisha. Simba viongozi wao wasipokuwa serious, wataendelea kuwaumiza mashabiki wao. Watakuwa wanatesa mashabiki wao. Ile timu sio ya viongozi, ile timu ni ya mashabiki. Lakini viongozi hawajali, kwani walipofungwa na Azam wao sikia viongozi wameongea. Alafu Simba aliahidi ahadi zao mpaka sasa hajatimia. Mambo sio tu kwenye mpira kwenye ndani ya dakika 90, hata tu kwenye masuala ya kawaida. Waliahidi kwamba tarehe 5 wataanza kuwapa wanachama kadi hii. Uongo. Tarehe 5 ilikuwa lini? Juzi. Wameshawapa kadi? Ilikuwa Zanzibar sasa. Zanzibar ina uhusiano. Kwani viongozi wanaenda Zanzibar? Wote. Boli ndo nani? Bwana shukrani. Ilizo imefika. Ilizo imefika. Si logistics zinaendelea. Kaka viongozi ambao wako serious wanatakiwa kufanya kazi kwa ajili ya mashabiki wao. Nilisa unaambiwa kutokana na mauzo ya jezi. Simba asipokuwa serious, ile kauli ya Haji Sande Manara back to back 10 season ile ya Haji Manara naiona kaka. Bwana Popo. Nilikuwa nataka hayo hapo apelekee.